Idadi kubwa ya wakongwe, mayatima na wanaoishi na ulemavu wanakumbwa na changamoto ya ukosefu wa ufahamu kuhusu haki zao za kupata fedha kutoka kwa serikali. Wakizungumza baada ya kuwajengea nyumba baadhi ya wakongwe na mayatima eneo la Kiminini huko Nzoia, maafisa wa huduma za jamii na viongozi eneo hilo wamekiri kukumbana na idadi kubwa ya watu ambao wanataka msaada wa fedha ili hali hawajajiandikisha kupokea fedha kutoka kwa mpango wa inua jamii. Yaya kwa maweonia yiche onalianya kuna mataperi ambao wanadanganya watu huku mashinani ya kwamba wawapatie pesa ili wawaandikishe katika programu hiyo. Huo ni utaperi ambao hauna nafasi katika programu hii. Programu hii ni free kwa sababu ni ya serikali. Kwa hivyo mtu yeyote asikukujie na kukudanganya ya kwamba umpatie pesa dipoza kuandikishe. Mimi nataka serikali ihakikishe imeweka enough resources on civic education. Let our people be informed. Sasa wakiwa informed, then now watajua even to demand their rights. Yes.